tuheshimiane. Hamwezi kuwa kwa kona moja hapa mfanye kazi na kusumbua watu Kenya hii. Haiwezekani. Na mimi nataka nikuambie Uhuru Kenyatta. Na usikie kwa umakini. Tulikushinda kura tukiwa kwa kichaka. Wewe ukiwa na serikali na kila kitu. Uacha kudharau William Ruto. Hiyo yako ni madharau. Madharau mingi sana. Rigathi Gachagua ndio deputy president wa Kenya. William Ruto ndio rais anakalia ile kitu ulikuwa unakalia ya Kenya. Ile ulisema sijui haitawezekana, sijui nini itafanyika. Mimi nataka nikuambie asiyekubali kushindwa sio mshindani. So wewe enda retire, retire kama Moi. Moi aliongoza inji hata kama alipigwa akienda nyumbani, lakini alinyamaza. Because alikuwa anajua amemaliza kazi yake. Kama wewe unajua umemaliza kazi yako, enda unyamaze na usitutishe. Usitutishe na hiyo pesa umepora. Hakuna mtu ako na mali Central and East Africa kama ya kwa Kenyatta. Kwani baba yako alikuwa na akili kiasi gani? Wewe ulikuwa na akili kiasi gani? Heshima yenye Wakikuyu walikupatia jamii yako na heshima yenye Wakenya walikupatia, wakapatia baba yako, wakapatia familia yenu. Usichukulie hiyo heshima utuanze kututemea mate na kutupaka mavi. Wewe mwenyewe ndio unajipaka mavi. So msikuwe mkizunguka msifikiri sisi tumenyamaza. Sisi tulinyamaza kwanza, tuchukue watamu wa uongozi. Tulisema sisi si watu wa revenge. Muliona ile siku nyingine ule Matiangi aliongea matope hapo kidogo. Kuito tu DCI mara moja akakojoa. Akatoa ulimi nje. Alikuwa na pressure, sijui alikuwa na nini. Tukasema hakuna haja mtu akufa kwa mkono wetu tukamwacha. Msifikiri sisi ni wajinga. Sisi tumeandika statement mara zaidi ya 30 huko DCI. Watu wengi wamefungwa, watu wengi walifanywa ukinyama. Umetesa maskari. Wenye mlikuwa mnapatia hawa directions. Mkiambia askari fanya hii na hii na hii na hii. Umetesa watu ta watu. Mumeua askari. Tunataribu tafuta namna ya kulete uchumi kuje juu. Maskari wetu wapate njia ya kuishi. Hamwezi mkoma na... Can you imagine? Hata askari wa Kenya ni wazuri sana. Munakimbisha askari na mawe. Na wafanyi chochote. Halafu na najua yeye askari ni binadamu kama wewe. Sasila ugea kupiga utaanza kusema sijui nini. Niko nasikia babu Owino ananiambia ati oh, watu wangu wamekufa Embakasi. Wewe ni mjinga sana babu Owino. Hiyo degree 7 haikusaidii kitu yote. Ni matope iko kwa kichwa yako. Kwa sababu unaendesha watu wako kwenda kufanya maandamano kila siku na kupora mali ya watu. Badala mfunze watu biashara. Mwende mchukue pesa ya Solar Nation. Mfanye naye biashara, mjifunze biashara kutoka chini. Hakuna kitu utapata kutoka juu. Na tuache kudanganyana hii Kenya. Hii Kenya si ya mama ya mtu. Hii Kenya si ya mtu. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. So mkiona tukinyamaza hii wasingishu na hii Kenya ingine, si ati hatuna akili, ama hatuna nguvu, ama hatutaki uporaji, ama hatuna waporaji. Hata si tuko na waporaji. Na tuko na watu wote. Lakini ni ile tunataka tufunze watu taratibu ya kutafuta mali na kutafuta maisha, unaanzia chini. Lakini wewe stoka tu Bondo, umepanda basi uende ukae Nairobi, ukae Kibera, unataka kwenda kuchukua simu ya mtu kwa street. Unatoka hapo unataka chakula ya bure, murudi kwa shamba, mpande mahindi kama sisi watu wengine na mfanye. Na tunataka tuambie serikali. Tunaenda kutremusha bei ya mbolea na hayo mambo mengine. Lakini pia lazima tuweke standard. Na tuweke sheria ya chakula ya mahindi na kila kitu. Halafu mnatuambia leo ati Raila anasimama kabisa, Raila Odinga my friend. Unasimama mbele ya watu na kusema ati gharama ya maisha. Si tukichukua adhamu ya serikali ya uongozi. Mahindi ilikuanga korogoro moja 250. Yes. Sasa hii ni 170. Na bado tutataremusha, na mimi najua ile kitu inakutisha sana, unajua baada ya mwaka hii ile kitu inaenda kufanyika. Wacha kudanganya wa Kenya. Tulipata bei ya unga ikiwa juu, tulipata bei ya petroli ikiwa juu, tulipata bei ya kila kitu ikiwa juu. Ile kitu tu tunajua bei yake ilikuwa juu, na ilikuwa ni ya kwa nani? Ni maneno ya maziwa. Na ndio tumesema pia mwananchi, hii serikali ya Kenya Kwanza inaenda kupanga bei ya maziwa ifike shilingi 60 70 na haitabadilishwa kwa supermarket. Kama mtaka kufunga Brookside mtafunga. Lakini lazima tuambiane ukweli. Muache upuzi. Hii Kenya si ya mtu, hii Kenya ni yetu sisi wote. Na pia nataka niombe bishops wetu na viongozi wa kanisa. Nyinyi pia mchukue jukumu, muambieni hao watu ukweli. Ninaona wengine wanaongeanga ni kama na ndio mimi naambia nyinyi, hata hii binguni kwenda iko na kazi ngumu. Ni watu wachache sana wataenda binguni. Mtakuwa mnashangaa, unauliza kwani fulani hakufika binguni? Kwa sababu wale wanasema ukweli ni wachache sana. Tuambiane ukweli katika inji yetu na tuombee inji yetu na tukue watu wa ukweli, na hii inji itaenda mbele. Na ya mwisho, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Martha Karua, Mutia Bange Wa Jakoe, Kalonzo Musyoka,
na hiyo timu yenu yote hiyo, hiyo squad yenu, hamwezi kututisha. Sisi si watu wa kutishwa, sisi ni watu tunaheshimu tu na tumenyamaza. Lakini kutishwa naye hamwezi kututisha. Endaa nirudia tena niwaambie, hakuna mtu anabeba mtoto kwa mgongo na hakuna mtu ako na mimba. So msifikiri mnaweza kututisha. Hamwezi kututisha. Ni heshima ya Wakenya, ni heshima ya Mungu na tabia zetu. Ndio tukasema wacha tuache yaliyopita. Lakini ile iliporwa tutasema ni kina nani walipora. Lakini msifikiri sisi ni wajinga wenu. Hakuna mtu mjinga hii dunia na hakuna mtu mjinga kwa Kenya Kwanza. Ni watu watulivu. Naona mnaingilianga Rigathi Gachagua sana, sijui amefanya nini vya. Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya hii. Hakuna mwingine amaipatikana hako na akili kama huyo. Na anajua ile kitu natakana. Hii handshake tawe, hakuna handshake. Sahau mambo ya handshake. Hakuna. Utuongeleshe mambo ya kwenda nyumbani retirement tutakupangia. Ofisi ya retirement, ofisi ya opposition tutakupangia. Lakini handshake sawa, hata ukitafuta wazungu, hata ukijifanya. Naona jana mnapigia wazungu kelele. Atajua. Wanakuja wazungu wajinga wamekaa Nairobi wajua nani anaenda kushinda kura. Before kura ipigwe huku sikia wazungu wakiambia watu wao kwanza especially from America waliambia watu wao watoe Kisumu. Nafikiri walikuwa wajinga. Hawako anajua kura inaenda upande gani? Mmoja ujinga na mimi nauliza, wewe uibue mara ya kwanza, uibue mara ya pili, uibue mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. You are a fool. Hata mimi nikiibiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sio unakubali wewe ni mjinga. Na si uibe kama inaibiwa. Na kama inaibiwa mlikuwa na serikali yote na kila kitu sumu hizi. Muachana na chupukati. Muachana na Rigathi Gachagua. Muachana na Ishugwa. Muachana na hao watu wote. Hiyo ni timu kali. Na bado tutawanyorosha hapa mbele vile mnakaa. Na tutawanyorosha 2032 tena na hii group ya kina Ishungu na wengine. Na tutawanyorosha bado huko mbele. Na wewe Raila Odinga, can you groom someone from Nyanza? Wacha kuhamia kwa kiti. Hii kiti kwani ilikuwa familia kwa Raila Odinga? Kwendeni kabisa. Na nimemaliza.